Baadhi ya wagombea wa kisiasa wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Taita Taveta wanalalamika kile wanasema ni kuidhinishwa kwa gavana wa sasa Granton Samboja kuwania ugavana kwa tiketi ya chama hicho. Miongoni mwa waliotoa tetesi hizi ni mwanasiasa Rachel Mwakazi aliye na ari ya kuwania ugavana kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Mwakazi aliyeandamana na wanasiasa wengine wa kike kutoka eneo hilo amelaumu usimamizi wa chama cha Jubilee kwa kuwatenga viongozi wa kike kwa kutowaruhusu ushindani katika chama. Sasa Mwakazi anataka ufafanuzi zaidi kutoka chama hicho cha Jubilee ambacho inaarifiwa kuwa kimeamua kutoandaa mchujo na badala yake kuafiki maelewano. Nominations, tulikuwa tunangojea mchujo. I want to categorically state there were no agreements. I have not been called to negotiate anything. So if he has the certificate, as people are saying, or what was seen on television, it is through the back door, because me, I have not been involved, and I'm a fellow contestant for this gubernatorial seat of Taita Taveta. Tungehitaji na tunaomba vyama vizidi kusimama na kila mmoja ako na haki. Mama anaposimama kuonea kitu kimoja na anasema kwamba qualifications zake yeye zote amepita, anahitaji kupewa haki kama yule mwanamume. Huu mwaka wa 2022, ukweli ni kwamba wanawake wengi watakuwa magavana katika nchi yetu ya Kenya. Sisi sote tunahitaji kuwapatia support, kuwaunga mikono na kuwashikilia mikono kuhakikisha kwamba wanapata usawa katika kuwania hivi viti mbalimbali.